from the street. I know you love him so, so much. He's already an MCA. Show your love for MCA. Drink it! Tata hiyo kitu. Habari yako. Ndiyo hiyo ushaipata hiyo. Mbona unazeesha wazee hapa ukiwaambia warapu? Yo mzee ako juu huyo mzee. Ako sawa. Ako sawa. Umeona hadi umeleta uilipoze. Hata uilipoze anakuja. Kabla sijaendelea, kama hapa kuna mabinti, mwaze kutoka. Juu mtachaganya uilipora, aze kuiba ngoma za akodhe hapa. Tunajiulizaga na hiyo goma yake. Anasemaga amechanganywa na mabinti, si ndio? Kutoka wapi mpaka wapi? Mombasa. Nairobi mpaka Mombasa. Kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Hata hapo anaona makanisa ziko hapo. Yeye anaona mabinti. Wilipo? Wilipo? Wilipo. Iyo kukatakata maneno. Po, si hata muke mara moja. Ojua siku moja atachezea Mungu hivyo. Labda anataka kuomba Mungu ndege. Amwambie, "Minataka de." Ashidie hivyo, "Minataka de. Minataka de. Minataka de." Mungu akasirika ampatie dem badala ya ndege. Pigieni makofi lakini anafanya kazi poa. Wala lala. Saju leo ni mashujaa mmeamua kuja. Geukia mwenzako mwambie triki sana. Waibiwa huku hii dunia ni watriki sana. Waibi wote hata wilipozee nani. Mnisikia juzi huyo serebu juu majua alikuwa anakuja kuiba huku Kenya. Na huyu mwizi mwingine wa watoto Wizkid. Mnisikia akikuja hivi kuiba, si tukakaa rada tao tunagoja tuone waibi wanakuja. Tukigoja Nairobi tukasikia ati wanaenda kuiba iba huko Mombasa. Nikasema huyo Chris Brown ni wa kutoka wapi, ni mzugu? Akekujara Nairobi aone venye tunatumiaga wazugu vibaya. Nairobi tunatumiaga wazugu kuuza guo kwa supermarket ama kwa duka. Unawapataga hapo wamevalishwa guo. Tunajaribiki kuachanua mimi na Pietro. Tunapita hapo tunawaambia mnabeba ufara. Wako tu hivi, hawako brain hivi tu. Raji time ikifika, ndio wanageuzaga kisho inaangalizishwa mikate. Wakapeleka show huko Mombasa au wakaibe. Lakini najua mbona walipeleka huko Mombasa. Juu walijua tu watu wa Mombasa hawaelewi Kiingereza na wanaenda kuiba Kiingereza huko. So hata wakiiba matusi nini, watu wa Mombasa hawatashikanisha. Wako tu hapo wanawaambia Mombasa people you are fools. Watu wa Mombasa wako show bonge kabisa. Nani alichanua watu wa Mombasa wakaamua kuita Alikiba kuja wa interpretie vitu wake na Chris Brown naimba. Alikiba naye wakafanya branda ni wa kutoka Tanzania na hao ndio madadravu wa Kiingereza.
Ati akuja interpret goma. Wizkid akiba ile goma yake ya are you gonna dance if I show you a money? Alikiba kutu hapa. Mari ni nyingi nyumbani. Anaanza kutafuta ule karo wake. I'm looking for karo. I'm looking for karo. Alikiba hapa anamuelezea venye alimcheketua Tanzania. Cheketua, cheketua. Tukamua hata kama wajaleta hiyo show huku. Lazima tuende Mombasa. Lazima tuende Mombasa tukaone wakidanganya watu hivyo. Tukamua kwanza kwenda Mombasa. Tukaanza kufikiria kwanza venye tukifika Mombasa. Tutaingia kwa hizo mashimo za mishomoroni. Tupitia hapo Likoni, tuwaulize kulikoni. Alafu baadaye tupitie mwembe tayari, tukule hizo maembe zinakuwa tayari. Tushibe. Lakini kabla hatujaenda, si ni wajanja sana, ni watriki. Tukaamua, hatutaki tukifika huko tuanze kuitwa watoka bara. Tukaamua tutajipea majina za Kiswahili, za Kikost, za Kimombasa. Ndio tukifika huko tuigiane na wao. Tukaanza kujipea majina huko kabisa. Tuka drop mamtujui manini. Nikaambia wasee wea kila mtu ajipee jina ya Kiswahili hapo. Wakaniambia MCA weaza. Kachukua saa MCA triki. Nikatoa triki nikapea Katuge. Nikamwambia nieke. Kabaki na MCA. Wakaniambia pana MCA si ya Mombasa. Kwaambia washeni ufara. Ukitamka MCA ki Mombasa itakuwa msa. Kweli. Piento nao wakashangamuka sasa wakaona bali. Piento wakaruka kajita Fatuma Mwanaidi. Kasimama hapo. Jontes nao wakaruka kajita Idil Fitri. Kasimama. Kila mtu tukaanza kukramu hizo majina. Bora jina ikona kitu inakaa kukoa. Abdurrahman sijui nini. Burohas hizo zote. Otis nao wakajita sijui. Nikamuuliza unajita nani? Akaanza kusema Nuru Mwanaisha. Kama agarivi ni kamuza, unajitaje Nuru na unakaa giza. Kadiri ya kupeana majina, nikawapea time ya kukramu. Kila mtu wako hivi tu anakramu, Abdurrahman sijui nini Muhammad. Kukagaria Katuge, jujinaki nakaa tu kutuga vitu, mamedhari, mavite dawiri. Tukamua tumuite Muhenga. Chapo, tukaza tena kufikiria, tukifika huko dio tukona majina. Naruga, sanifu, medhari, vitedawiri, hizo vitu zote, tukaza kuzitafu hapo, Katuge. Kila mtu anarusha medhari juu, tunaidiscuss, tunaona kama inaweza. Na tukirusha medhari, tulikuwa tunaitest kwanza. Practically hapo. Mtu wakasema haraka haraka inabaraka, kamua kutebea hapo around the center. Na tukua tunatebea haraka, pole pole diyo tujaribu kuokota hiyo baraka. Tukipiga laodi hivi, hiyo, pole pole tu, tukakubuka enye ni ukweli juu walisemaga mwenda pole haji. Haji harikishagi, haji hajikwai. Yini maheta, kujikwai metoko hapi. Tukotu mdogo mdogo hivi, lakini kidogo hivi. Tukakubuka tena medhari gini. Ati chereo chereo utapata mwana si wako. Sa tukashagawa waswahili walikuwa nataka nini. Wanataka tutembe aji. Lakini hapo ndo nikakubuka. Yo chereo utapata mwana si wako inaweza nisaidie siku moja. Jusku tu mtu ataniekelea mimba ya Katuge. Nitatembea tu pole pole. Ndio nifike kama nimechelewa huyo mwana asikue wangu. Kachapa kabisa mamedhari, kafika wakati sasa wa kujua masalamu za Kiswahili. Nikawasimamisha hapa. Hapo ndio nilikumbuka zile vitu nilikuwa nafunzwa. Hizo masalamu, kabia salamu, kisalimia mtu mdogo, unamwambiaga hamjambo wanafunzi.
Wakanijibu, hamjambo sana wanafunzi. Nikawaambia ukisalimia mtu mkubwa, unamwambia shikamo. Wakaniambia tumeshika hadi size 8. Sanifu, kwa ukia mazako mambia kiswahili sanifu. Ni triki sana. Kiendele hapo na mambo ya kiswahili ni kagudua. Tuboi tuiri, tunakuwaka tu twin. Mnajua ma twin? Tunatulukua, tunariaria. Tena tukanikubusha medhari inasemaga sijui maskini ya kipata. Matusifurani hapo inaria mbuata. Unatamuka nini hapo? Matusifurani hapo inarianga mbuata, sidio? Tukaiva kabisa. Sasa tuko hapo afya center tumeiva kabisa. Hadi tukageuza jina hapo hiyo red hiyo area tukaanza kuita Mariakani. Tukiiva hivyo ndio tukaamua hapana labda lazima tujitest tuone kama tumeiva. Ndio unaona kama madam waswahili wa coast wanajifunikaga kabisa vizuri. Tukaona mmoja anapita. Tukaamua huyo ndio tutatumia kama kamusi. Tukamwetea. Kumwambia wabaje. Kakaoja, wabaje! Kona ataki kuwaba. Kidogo kidogo hivi, akageuka. Kume mashos, tulikuwa tunaongelesha nyuma, mashos ilikuwaga bere. Ujua unajifunikaga hadi uwezi jua bere na nyuma. Ndio sasa tukaanza kutaka kujua mambo ya, kama Mombasa, tukamuuliza, show tunayo hatuna. Hapo ndio akaanza kutujibu hapo, akatuelezea venye kukopua huko Mombasa. Juu ya katuabia, uko kwa hiyo show kuna entrance fee. Regulars juu ni 10,000. Ilikuwa hivyo? Juu regular ni 20,000. VIP ni 50,000. Tukamwambia sisi ni ma VIP ya shia hapo. Tukaanza kufanya mahesabu za VIP. Hapo. Izo 50,000. Nikaambia Pieto anakaraka. Anakisha kukao daa watu wote. Tujue ni wagapi. Pieto akaanza kuakao na kichwa hivi. Kawakao na kichwa, kawakao. Akafika mahali ya kahanga. Nikamuuliza ni wagapi? Kaniambia nimeasha kuona watu. Yomini kakasirika, nikaanza kujikauntia. Juu nilikuwa nataka tufanya mahesabu. Nilikuwa na kaunti mtu mmoja mara mbili. 1, 2, 3. Dio mahesabu za hiyo entrance fees kuwe nyingi. Unacheza na kuenda show tu bure, unapewa pesa ya entrance fee ukiigia hiyo show. Tukaamua sasa, hiyo ni pesa. Tutaenda tu Mombasa, tupage laini kwa hiyo show ya Chris Brown. Tunafika kwa gate, nasema ekere entrance fee hapa, 50,000. Unapewa, unaenda, alafu unatoka ije, unaenda kwa laini nyuma. Unafikiwa tena, unaenda, unapewa entrance fee, unarudi tena kwa laini nyuma. Hadi ukuwe na mapesa, saa kila mtu ajipage na mapesa zake. Mimi nilikuwa nimeamua nikipata hizo mapesa, nanunua mabichi fulani za Mombasa nilete hata Nairobi. Nisikuja nizieke pale Uhuru Park. Nikaage tu hapo. Kinyuliza na kuambia these are my bitches. Asaleni sana.